Kidau cha Fanani kikabisha hodi katika ofisi za wakala wa ufundi na umeme Temesa, na hapa kinakutana na meneja wa vivuko kanda ya mashariki na kusini, mhandisi Lukombe Kingombe. Anaeleza jinsi takataka zinavyochangia kuharibu engine na kusababisha kivuko kuharibika. Propulsion unit, zile pump jet ambazo zinatumika kwenye vituo vyetu vya Magogoni, Kigamboni, huwa operation yake ni kwamba inanyonya maji na kuyatupa nje, ndo zile pump jet zinavyofanya kazi. Kwa hiyo kunapokuwa na taka baharini, ina maana zinavutwa pamoja na maji yale ambayo yanaenda kuzungusha ile impeller ya pump jet, na hivyo kupelekea zile nyuzi nyuzi, kamba na nguo kuingia kwenye seals ambazo zinazuia sasa oil kutoka kwenye ile mifumo. Sasa zile nyuzi zinapoingia kwenye seals zinaharibika na kupelekea oil kwenye zile pump jet kuvuja kwenda baharini. Vipi kuhusu gharama zinazotumika kutengeneza kivuko kinapoharibika? Engineer Kingombe anaeleza. Unit moja ambayo tunaitoa, kwa mfano sasa hivi Magogoni tumeshatoa unit tatu hizi pump jet ambazo ninasema, na takriban kila unit kubadilisha zile bearings pamoja na oil seals zake inatugharimu karibu milioni 20 na kitu, kwenye milioni 22 mpaka 25, ili uweze kuservice ile pump jet moja, kwa kubadilisha hizo seals, kubadilisha bearings, alafu baadaye unapoirudisha inabidi ubadilishe ile oil. Ile oil kulingana na manyo zetu inaweza ikatumika kwa muda mrefu. Sasa inapochanganyika oil na maji ya chumvi, inabidi mflush ile oil yote mnapoenda kufanya matengenezo. Kwa hiyo hii hali ikijirudia mara kwa mara, ni kwamba kila wakati inatulazimu sasa kuzitoa hizi pump jet nje na kuzifanyia matengenezo.